Kwa siku ya leo nilipanga vizuri. Nilikuwa nimepanga na wenzangu akina Abraham na Kosselas kibuta. Tadi Steeplechase kwa sababu nimepanga hivi itarudi nyumbani. Tulipanga vizuri, nashukuru Mungu. Tumekimbia vizuri. Abraham amekuwa wa kwanza. Na mimi nimekuwa wa tatu. Sio mbaya naona Steeplechase iko inarudi nyumbani vizuri. Yeah. Huyo naye atukuja sababu yake kabisa. Eh, tuliona tu mara mwisho. Akikuja na kuja kupiga mbele. Hatuko tunatarajia kama atakuja kuingia kati yetu. Sababu yetu ilikuwa tupanga 1 2 3. Yeah.